So on Sunday nilikuwa siko nyumbani, nikamtumia pesa ende pale cafe akanunue chakula. So akaenda cafe, akafika hapo vile alinieleza baadaye sasa, akakutana na mama mwingine mwenye alikuwa akifanya kazi na mamangu, ni nyanya kwake, alikuwa akimtafuta namba yake. Akitoa simu ataka kuchukua namba ule mama, akarealize simu imezima. So vile alitoka nyumbani kama simu imezima sijui. So akaachana na mama, lakini akiwa yapiga bautani ataka pengine kurudi nyumbani ama ajitafute vile atakavyofanya, akakutana na kijana mmoja aitwa Saif Ali. Walikuwa kivolunteer pamoja Swahilipot. That is last year. So Saif akamwambia tuishi hapa juu, njoo nikuboostie simu, uende utoe pesa ununue chakula. So Blessing yeye yamjua Saif, akaenda naye, akafika nyumbani akapata kuna watu wengi sana. Mwenye hiyo nyumba kulikuwa na watu wengi sana. So Saif akaeka simu kwa bedroom ya aunti yake. And then wakakaa hapo sasa na ngoja iboost. So at that time hakunipigia simu, lakini mimi nikawa every time because of the challenge that she has, akikaa sana kama hajaniongelesha ama sijampata, huwa anapiga simu kuconfirm yuko hapo. So alitoka 5:18 ndio nilituma pesa, by 6:30 mimi nikasema shafika nyumbani, nikampigia simu ikaiko mteja. So nikapiga tena ikaiko mteja, then nikaanza kushikwa na wasiwasi. Ndio sasa nikaona simu mpya, namba mpya, akanipigia akaniambia mam, niko na situation. Nikamuuliza uko wapi, because my mind went into maybe she has a problem now with the ringing noise. Nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko sawa lakini kuna situation. Nikamuuliza situation gani? Akaniambia mam, simu imezima. Nikaenda kwa kina Saif hapa juu cafe, wamjua Saif? Nikamwambia Saif yupi? Akaniambia tulivolunteer naye Swahilipot. Nikamwambia kwa hivi sasa siwezi kumjua, niambie situation gani, uko wapi nikuja ama nitumane mtu? Akaniambia na boost simu, lakini sasa Saif ameenda kuichukua, simu imepotea. Nikamwambia simu imepotea kwa nyumba. So the first thing kama mzazi mimi nilishtuka, ngamuza why would you go kwa kina Saif kuboost simu? Si tuishi town pia hapa Posta. Ungeturn tu kutoka cafe ukakuja nyumbani ukafanya nini? Ukacharge simu ukaenda kununua chakula. Baadaye anambia mam, sikufikiria, but I thought nikiboost nitachukua hata ikiwa % nitoe pesa nichukue nikuje nikupikie, nilikuwa siko nyumbani. So ngamuuliza so what is happening? Kuna mtu kwenye hiyo nyumba, ni mtu mzima? Akaniambia, akanimpatia mama mwenye nyumba. Nikamwambia, nikajiintroduce, nikamwambia mama mimi nani? Nikamwambia mtoto ni wangu. Akaniambia kweli simu imepotea, tutaitafuta na wataipata. So the noise at the background got me panicking because walikuwa wanashout, alafu ni ile mtatoa hiyo simu sijui nini. So the lady was making noise. Nikamwambia nipe Blessing, akanipa Blessing. Nikamwambia mam, naomba utoke kwa hiyo nyumba because mimi sijui uko wapi, niko mbali kidogo. By the time nifike hapa hata una simu, just get out of that house, tutaenda polisi baada. Akanambia mama, nafanya hivyo. And then sasa akarudisha msichana na watu simu. Kidogo nikapiga tena mimi, nikamwambia naomba kuongea na Blessing. Akanipa. Nikamwambia Blessing, umetoka kwa nyumba? Akanambia hapana, mzee amesema nikitoka hawa watatoa simu. Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.